miujiza mikubwa sana, kitabu ambacho kinachokwenda sanjari na zama zilizopita, kinachokwenda sanjari na zama ambazo tulizonazo, kinachokwenda sanjari na zama ambazo zinazokuja, kinachokwenda sanjari na hali za watu na mahitaji yao kwa wakati huo na kwa wakati unaokuja. Sasa swali la msingi unaweza ukajiuliza kwamba ni kwa nini wametajwa hapa mafakiri, lakini pia wametajwa maskini? Alijawabu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelimisha kwamba katika jamii yetu kuna watu wenye mahitaji maalum ambao kitaalamu wanaitwa dhawil fiatin alkhaswa. Ni wale watu ambao wana mahitaji maalum au makundi ya watu wenye mahitaji maalum, ambao katika lugha ya sasa ya kwetu tunasema, unapozungumzia watu wenye mahitaji maalum unamaanisha wale watu ambao wanaishi katika mazingira ya hali ya chini, ambao ni maskini pamoja na mafakiri, watu ambao hawajui kula yao, watu ambao hawajui tiba zao, watu ambao hawajui elimu zao, watu ambao wakipata matatizo hawajui wanayatatuaje. Sehemu zao za kuishi ni tabu, uchumi wao uko chini zaidi, dhawil fiati hasa. Lakini kuna hawa ambao ni dhawil i'aqa, watu ambao ni walemavu na wenyewe wanaingia humo. Tunafanyana vizuri, kwa sababu neno fakiri maana yake limekusanya, ni mjumuiko wa makundi yote ambayo yana mahitaji maalum katika jamii. Tunafanyana vizuri, ni mjumuiko wa makundi ya wale wote wenye mahitaji maalum ndani ya jamii. Maana yake ukizungumzia fakiri utamzungumzia yule mtu ambaye muawwikatul aqliya, yani akili yake imefanyaje, mlemavu wa akili, kwa sehemu fasaha, mlemavu wa nini, wa akili. Kitaalamu huwezi ukamwita kwamba ni mwevu, kwa sababu kumwita mwevu au mwendawazimu maana yake ni lugha ambayo inayoashiria vitendo vya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo huyu anaitwa nani? Anaitwa mlemavu wa nini, wa akili. Lakini kuna mlemavu wa viungo ambaye huyu tunasema ni kilima, lakini mlemavu wa nini, wa viungo, hiyo lugha ya fasaha. Lakini kuna mlemavu wa macho, yeye haoni, alkafifu haoni. Lakini kuna mlemavu wa kutokuongea ambaye ni nani, ni bubu. Tunaelewana hiyo vizuri. Lakini kuna maskini ambaye yeye ni mgonjwa na yuko wapi? Yuko hospitali, ambaye kwa kwake hospitali anahitaji damu ili aweze kuongezewa damu, apate afya na aweze kurejea katika maisha yake ya kila siku. Tunafanya vizuri. Sasa hawa watu wote hao ni watu ambao wana mahitaji maalum. Haya mahitaji yao yanatoka wapi? Yanatoka katika tabaka la watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia kipato. Tumefanya vizuri. Ya mahitaji yao
yanatatuliwa na wale watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewawezesha kupata nini? Kupata kipato. Ijapokuwa katika mfumo wa serikali ndio wamekuja kuanzisha jambo linaloitwa ustawi wa jamii, si ndio? Ustawi wa nini? Ustawi wa jamii, ambayo huko katika lugha yetu ya Kiarabu tunaitwa ar-ri'ayatu al-ijtimaiya, ustawi wa jamii, ambao unaanzishwa maalum au ni kitendo maalum kwa ajili ya kutoa huduma kwa hawa watu ambao ni wenye mahitaji maalum. Sasa ndio maana utaona kwamba katika usulubu wa Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ipo aya ambayo anazungumzia kuonyesha kwamba watu hawa wanatakiwa wasaidiwe, na kama hakuna mifumo maalum mliyojiwekea kwa ajili ya kuwasaidia, basi ni jukumu lenu kuhakikisha kwamba wanaweka mifumo maalum ili waweze kusaidiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Anasema innama sadaqatun lilfuqara'i wal masakin, hakika sadaqa, japokuwa wafasiri wengi wamesema ni zaka, tumefanyana zuri, lakini tafsiri inaweza ikawa ni pana kulingana na mahitaji ya eneo husika, kwa sababu kitabu cha Qur'ani ni kitabu ambacho kinataalaki na hali za watu. Yaani kwa namna yoyote utakavyoweza kukifasiri ili kuwatoa watu katika matatizo walionayo, basi utakuta kitabu hiki kinafiti. Sasa innama sadaqatun lilfuqara, hakika sadaka ni kwa ajili ya nani? Ya mafakiri, wal masakin, pamoja na nani? Na maskini. Sasa hapo usulubu wa Qur'ani unasema innama sadaqatun lilfuqara, sio lilfaqir. Imekuja kwa neno wingi, lilfuqara wal masakin, pamoja na maskini. Maskini wengi, sio maskini mmoja, wala sio fakiri mmoja, bali innama sadaqatu lilfuqara, ni kwa ajili ya maskini, ya mafakiri wengi na maskini wengi. Sasa ukija katika fani ya masuala ya ustawi wa jamii wa Kiislamu, ndiyo tunatafsiri kwamba hekima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au falsafa ya maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwataja mafakiri kwa wingi na kutotaja kwa umoja, maana yake wanaingia wale wote, makundi yote yenye mahitaji maalum ndani ya jamii. Sisi tunaelewana vizuri? Makundi yote ya watu wenye mahitaji maalum ndani ya jamii yetu wanaingia katika nini? Katika ufakiri. Kwamba mgonjwa anayehitaji dawa alafu hana dawa, yeye ni fakiri wa nini? Ni fakiri wa dawa. Tunafanya vizuri? Mgonjwa ambaye yuko hospitali na anahitaji damu, na yeye ni fakiri, ni fakiri wa dawa, au fakiri sahihi, ni fakiri wa afya, kwa sababu anahitaji dawa kutoka kwa nani? Kutoka kwa mtu ambaye ni mwenye afya yake. Lakini kuna huyu ambaye yeye ni mlemavu wa akili. Sasa kwa kupitia ulemavu wake wa akili tumtupe? Haiwezekani. Lazima tuhakikishe kwamba anakula vizuri, analala pazuri, anavaa vizuri, na afya yake inaangaliwa, inakuwa chini ya usimamizi. Ndio maana ya kuanzishwa hivi vitengo vya ustawi wa nini? Vya ustawi wa jamii, kuhakikisha kwamba hawa watu wanapata huduma zao
kumbe hata katika Uislamu na sisi inatakiwa tuna vitengo vya ustawi wa jamii vya kutoa huduma kwa watu wa namna hii, kwa sababu wanahitaji na mahitaji yao hayapatikani isipokuwa kwenye nini? Kwenye sadaka, ambayo sadaka wanatoa akina nani? Wanatoa Waislamu, wanatoa watu wenye uwezo. Lakini pia kuna wajane ambao wamefiwa na waume zao, na wenyewe wanahitaji nini? Wanahitaji kusaidiwa. Tena msaada wao yawezekana ukawa ni msaada wa kupewa elimu ili baadaye waweze kufanya kazi, sababu kuna mjane bado ana nguvu, bado ni kijana, utampa hela kila siku, jambo lisilowezekana. Sasa maana yake ni nini? Maana yake kitengo hichi kikiwepo, idara hii ikiwepo, inafanyaje? Yenyewe inaanzisha mafunzo maalum kwa watu hawa, alafu inawapa yale mafunzo. Baada ya kuwapa mafunzo, inawawezesha wanakwenda kujitegemea katika maisha yao, ili wawe wazalishaji na wasiwe tegemezi. Tunafanya vizuri, wasiwe nani? Wasiwe tegemezi. Kwa sababu gani? Kanuni za maisha ndani ya Uislamu hazihitaji huruma. Una huruma unaweza ukaifanya ukajikuta unabeba mzigo wa kwenda kuharibu watu badala ya kuwatengeneza, kwa sababu mtu ambaye ana uwezo wa kufanya kazi alafu wewe ukamfanya kwamba awe tegemezi badala ya kumwezesha ili aweze kufanya kazi na wengine wamtegemee, baada yake mtu huyo anakwenda kumfanya kuwa ni mlemavu pia. Tunafanya vizuri. Ndio maana mfano mfupi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sira ukisoma inasema falamma balagha umruhu 12 sana, wakati amefikisha umri wa miaka 12, irtahala maa ammihi Abdul Muttalib ila Sham, aliondoka yeye na baba yake mdogo kwenda Sham litijara, kwa ajili ya kufanya biashara. Hebu mchukue mtoto wa miaka 12 alafu tengeneza taswira, ndio ulikuwa umri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini baba yake mdogo alimchukua. Sasa tahayari wa kwako, anajua nini mpaka hapo alipo? Kitu gani anajua? Fani gani ambayo anajua itakayokuja kumsaidia baadaye? Ndio maana wenzetu katika umri huu kuwafundisha watoto baadhi ya shughuli za ufundi. Baba, unajua fundi seremala, unamchukua mwanao na yeye anajua nini? Anajua fundi seremala. Baba, unaruka, unamweka na mwanao wapi? Unamweka mwanao dukani. Baba ni dereva, unahakikisha na mwanao anajua dereva akiwa bado mdogo, kwa sababu inawezekana haya masomo anayosoma yakamtupa mkono na akaamua kuchagua fani. Sasa Bwana Mtume Muhammad akiwa na umri mdogo, tena akiwa ni yatima vile vile, kanuni za maisha hazina huruma, kwa sababu baba yake mdogo angemuonea huruma, kwanza ni yatima, lakini angemuonea huruma kusafiri naye safari ya mbali kwa ajili ya kwenda kufanya nini? Biashara. Lakini alimwambia twende, hakujali kwamba yeye ni yatima, hakujali umbali wa safari, lakini alichoangalia kwamba kanuni za maisha hazina huruma. Leo nipo, kesho sipo, ataishije? Lakini uzoefu huu aliurithi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa baba yake mdogo Abdul Muttalib katika masala ya